Bwana awabariki. Tukaweze kuketi. Asubuhi ya leo niko na furaha. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake, ameniokoa, amenihifadhi. Na ninafurahia wokovu wake ndani yangu. Ni kwa sababu aliniokoa kukiwa na kusudi. Asubuhi ya leo ninataka kusema ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kwa majina ni vile tu mmesikia, naitwa Peter Kinyanjui Kairo na nimeoa. Mke wangu mara mingi anakaa nyumbani kwa sababu ya kazi mingi, lakini nataka kuahidi kanisa ya kwamba mke wangu atakuja hivi karibuni, atajiunga pamoja na sisi, ila tu ni kazi ambayo ni mingi kule nyumbani. Asubuhi ya leo niko na neno ambao Bwana ametupatia asubuhi ya leo. Iko katika kitabu ya Yohana mlango wa 2. Na kuanzia mstari wa kwanza. Moja, kitabu ya Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 2, na nitaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9 hivi. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatidikia, mamaye Yesu akawaambia hawana divai. Yesu akawaambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwa huko mabalasi. Mabalasi ni kama mitungi ama drum. Kulikuwa huko mabalasi 6 ya mawe, nao yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha kila mmoja lapata kadiri ya zio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea, naye mkuu wa meza alipoyaoja yale maji yalipata kuwa divai, wala asijue ilikotoka. Lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza aliwaita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta divai dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Bwana asifiwe sana. Bwana akaweza kulibariki neno lake. Sitaki kuongea kuhusu pombe, lakini nataka kuongea kuhusu tukio ambao ilifanyika wakati ule Yesu alikuwa anaanza huduma yake. Na kabla ya kusoma ama kabla ya kuendelea, ningeomba askofu anikuruhusu nimwalike msichana ambaye nimekuja naye, ni mmoja wapo ambaye akaweze kuwave na kusema Bwana asifiwe. Basi huyo ni mmoja wa wale ambao bishop waliokoka wakati ulikuwa kule kazini. Waliokoka wakiwa watatu katika hii kazi ya kwanza. Kazi hii nyingine kuliokoka 2. So hawa 3 wanakujanga pande hii na wale 2 wanaendaga House of Bread. Ni mzuri wakati mahali unafanya kazi, jitambulishe na wafanyi kazi wako wajue ya kwamba umeokoka na unaweza kuwapeleka mahali ambapo inafaa. Bwana asifiwe sana. Ni ushuhuda mzuri. Na ushuhuda si kusema tu na mdomo, wacha matendo yako ikutetee. Bwana asifiwe sana. Basi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru askofu pamoja na mama kwa mwaliko ambao wameniruhusu kuja katika madhabahu nikaweze kuzungumza. Na somo letu la leo kichwa yake ambao tumesoma muhusishe Yesu katika maeneo yako. Muhusishe Yesu katika maeneo yako. Mahali tumesoma muhusishe Yesu katika maeneo yako. Hiyo ndio theme ama kichwa ya soma ambalo tumelisoma mahali pale. Hadithi hii ambayo tumesoma katika kitabu ya Yohana mlango wa 2 na mstari wa kwanza mpaka wa 9 ni kuhusu Bwana Yesu Kristo wakati alikuwa anaingia katika huduma.
Hii ilikuwa ni kama mara yake ya kwanza, hakuwa amejulikana na alikuwa tu sasa amekusanya wanafunzi wake, lakini hawakuwa wamejulikana. Na katika hii hadithi pia tunasikia kwamba kulikuwa na harusi kule Kana, mji wa Galilaya. Kulikuwa na harusi, na mwenye harusi ama mwenye mpangilio hii harusi, kulingana na vile tunaelewa, ni kwamba alikuwa amealika watu wote. Hakuwa amechagua huyu ama yule ama mkubwa ama tajiri ama maskini ama nani. Alikuwa amealika wote, na baadhi ya watu ambao walialikwa, hata mama yake Yesu alikuwa mahali pale, Yesu Kristo alikuwa mahali pale, na hata wanafunzi wake walikuwa mahali pale. Na huyu ambaye alikuwa ameitana ama ambaye alikuwa amealika watu, hawakujua ya kwamba Yesu ni nani. Hawakuwa wamejua ya kwamba Yesu ni Bwana. Hawakuwa wamejua ya kwamba hata Mariamu ni nani, lakini alikuwa amealika watu wote. Na Biblia hapo inatuambia vizuri sana ya kwamba wakati walialikwa, desturi ya wakati ule ama katika nyumba zile zilijengwa wakati ule katika Israeli. Tukiangalia katika Biblia ni kwamba wakati wote mtu alikuwa anaingia katika hiyo nyumba. Mtu yote wakati kuna mwaliko ama kuna occasion, pale nje kulikuwa na mitungi, hiyo inaitwa mabarasi na Kiswahili. Ni kama drum, ni kama mitungi mikubwa, mtungi moja ambao ilikisiwa ni kama galani 10 ama 20 namna hiyo, lakini zote zilikuwa 6. Nataka nitoe hadithi kidogo ndio tujue hii hadithi itatufundisha namna gani. Hii ilikuwa ni kwamba wakati unaingia katika hiyo nyumba, sababu hiyo mitungi ilikuwa inawekwa pale kwa mlango. Ukiingia wewe unanaishwa mguu ama kutawadhwa. Biblia inasema hapa kutawadhwa, lakini ni kuogeshwa miguu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba ilikuwa imewekwa kwa desturi ya Wayahudi, ukisoma hapo, na ilikuwa imepangwa 2. Hii ni kumaanisha ya kwamba ilikuwa inawekwa kulingana na standard ya wale watu wanaingia mahali pale. Mitungi ya kwanza 2 ilikuwa ya watu wakubwa. Ilikuwa imewekwa mahali pale, na kulikuwa na sabuni, kulikuwa na towel, kulikuwa na wafanyikazi. Kama ni mtu ambaye ni mkubwa, mtu ambaye ameheshimika, mtu ambaye labda ako na pesa mingi, mtu ambaye anajulikana, mitungi 2 ya kwanza alikuwa anaenda mahali pale, anatawadhwa ama anaoshwa mguu. Anaoshwa na sabuni, anapanguzwa na anaelekezwa ndani. Ya pili 2 mitungi ilikuwa sasa wewe ni wa klasi ya katikati. Wewe ukiingia, sabuni iko pale, taweli iko pale, wewe unajiosha, unajishughulikia, alafu unaingia. Hii ingine ya 3 2, sababu zilikuwa 6. Hii ingine 2 ilikuwa ni ya mtu yoyote, na ndio anaitwa others ama everybody. Ni hao sasa, mtu yoyote, either uko na viatu ama uko na uchafu, wewe unakaa namna gani, wewe ni chokora ama wewe ni mtu mlevi, wewe ni mtu aina gani, mitungi 2 zilikuwa pale. Haikuwa na kitu ya service. Wewe unaingia tu, unatumbukiza miguu yako namna hiyo, unatumbukiza ndani na unaingia. Either uko na viatu ama hauna viatu, wewe unatumbukiza. Sababu gani? Ndani kulikuwa na kitu. Walikuwa wamealikwa. Ile kitu ilikuwa ya maana kwa wale walikuwa wanaingia, ni kile kilikuwa ndani, si maji. Ndipo walikuja wanatumbukiza na wanafanya nini? Wanaelekezwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba wakati watu walianza kuingia, kuanzia wakati walianza, ila ni saa 3 ama ni saa 4, na wakaanza kusherekea. Sasa wale walikuwa ndani wameanza kukunywa, wameanza kusherekea, kama ni kukula wamekula, sababu ni sherehe ya harusi, na wakavijali, wakafurahia. Lakini wakati ilifika wakati fulani, kile ambacho kilikuwa ndani na kile ambacho kilifanya hawa watu wakuje na walifurahia ikaisha. Ikafika kikomo, kamalizika. Na ukisoma hiyo Biblia vizuri utaona ya kwamba wakati hiyo divai ilimalizika, watu walikuwa tu wanaingia. Bwana asifiwe sana. Na ikawa na wasiwasi, wale wakubwa ama wale sasa waliandaa hii, wakaona ya kwamba divai imeisha na masaa bado watu wangali wanaingia.
Sasa katika hiyo hali ya wasiwasi, nasema ya kwamba mamake Yesu alikuwa pale, alijua Yesu ni nani. Yesu Kristo alikuwa mahali pale, alikuwa amealikwa kama kawaida, kama watu wa kawaida. Kama ni kadi zilipeanwa, alipewa tu kama watu wale wengine. So naye akakuja na marafiki zake, alikuja na wanafunzi wake, kama vile nimekuja na Ani. Bwana asifiwe sana. Na wakati iliisha, mamake naye akaona na akagundua. Akaenda akamwambia Yesu, Bwana Yesu, mambo imeharibika sababu divai imefanya nini? Imeisha. Yesu japokuwa alisema ya kwamba saa yangu bado, mimi na wewe tuna uhusiano gani na hii? Mambo kama hiyo. Sababu Yesu na mama yake na wanafunzi walialikwa tu kama watu wa kawaida. Lakini sababu Yesu na mama yake hawakujibizana tena, Yesu Kristo akaambia watumishi, ni kama ushers. Akawaambia yale maji kwa pale nje, endeni mjaze mpaka juu. Na tunataka tuangalie kwa picha. Wakati hii maji watu wanakuja wananawa, sasa ilikuwa inaongezewa. Hii maji kama ilikuwa imejaa, ilikuwa sasa ikienda ikipungua mpaka chini. Sana sana hii ya watu wa klasi ya chini ilikuwa imepungua mpaka kule chini kabisa. Sasa Yesu ndipo akawaambia kwamba jazeni zile mitungi maji mpaka juu kabisa. So wanafunzi wakaenda wakachukua maji, wakaenda wakajaza mpaka juu zote 6. Sababu zilikuwa zimefanya nini? Zimepungua. Zilikuwa zimepungua. Mitungi yote ikajazwa mpaka juu. Sasa Yesu akasema, chukueni hizo mitungi mlete sasa ndani. Mitungi ama maji ambayo ilikuwa ni ya kuogea miguu, si mwili hata si uso, miguu. Na mnajua vile miguu inakuwa chafu. Sana sana wale watu wanafanya kazi pale sokoni ama anywhere. Ilikuwa na uchafu. Sasa ikakuja mahali muujiza ulitendekea, hatujambiwa, lakini Yesu akasema leteeni mkuu wa meza. Na ikakuja. Na wakaanza kugawa. Na wakaanza kuitumia. Mpaka sasa sababu ilikuwa imeisha, wale walianza kukunywa ya kwanza na sasa tena wamekunywa ya pili, wakaona kuna tofauti. Mpaka mkuu wa meza ama master of ceremony akauliza mwenye harusi, kwani umeweka hii mpaka saa hii? Si mtu kwanza analetanga ile mzuri, ndio watu wakishalewa unaleta hii ambayo ni dhaifu. Lakini hawakujua ya kwamba ni ile maji ilikuwa chafu, ilikuwa mahali pale nje, imeletwa mpaka ndani. Hebu mtu aseme ndani. Ndani. Ikaletwa wapi? Ikaletwa ndani. So wakafurahia. Kumaanisha wakati ilikuja watu walizidi kukuja. Sababu hiyo sherehe ilikuwa masaa ile ilianza mpaka jioni. Nimesema ya kwamba kuhusisha Yesu katika maeneo yetu. Bwana asifiwe sana. So wakafurahia na ikafika jioni na wakaenda. Hii inatufundisha nini? Wakati tulikuwa nje ya Yesu, wakati hatukuwa tumeokoka, wakati tulikuwa kule nje, shetani alitutumia vibaya sana. Alitutumia sababu si tulikuwa ni maji chafu. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Yohana 3 ya kwamba mtu asipozaliwa na maji na roho. So maji ile ilikuwa nje ama wakati tulikuwa nje tulikuwa wachafu. Na shetani alitutumia bila alitaka. Alikuwa anatubukiza miguu yake bila anataka. Tulikuwa wachafu. Yaani mtu akiwa nje anafanya takataka zote, anafanya mambo yote ambayo ni ya dunia na dhambi na kila kitu ambayo hata siwezi nikataja hapa. Kama mtu ako nje ya Yesu. Angalia, Yesu alikuwa ndani na yale maji akakuja ndani na muujiza ukafanyika. Kile ambacho kilikuwa ndani kikageuka kwa sababu ya Yesu alikuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. So wakati tuko nje ama wakati mtu ako nje, mtu kama hajaokoka, shetani anamtumia. Unaweza kuona mtu ni mzuri, mtu amevaa vizuri na masuti zake na magari zake na utajiri wote na kila kitu, lakini ukiangalia ndani, kulingana na neno la Mungu, huyo mtu ni mchafu mpaka wakati atakapoingia ndani. Mtu asiseme ya kwamba mimi ni msafi, mimi sifanyagi dhambi,
hata sifanyage hii, mimi hata nguo yangu ni safi, hata ile nyumba ninakaa ni mzuri, hata magari ninatembea ni kubwa, lakini kama mtu hana Yesu ni maji chafu mpaka wakati atakapoingia ndani. Tusoma Yohana 3. Ija Yohana 3. Nasema ya kwamba mstari wa 5 inasema, Yesu akajibu akaamini, nakwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hiyo tu. Mungu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi akaona ufalme. So ni mzuri mtu ako pale na ako nje asipozaliwa. Na ninashukuru Mungu kwa wale ambao wanasema Yesu ni Bwana. Ukishazaliwa mara ya pili automatically unakuwa qualified. Japokuwa huwezi ukaoshwa, ati unaleta unaoshwa. Biblia inasema ya kwamba usipozaliwa na maji na Roho. Na ndipo tunasema tunaambianga watu ya kwamba sana sana hawa new converts, watu wa class ya discipleship, ya kwamba ni mzuri kuhudhuria class ya wanafunzi ambao ni wa kuokoka, class ya disciples. Ufundisho miezi 3. Alafu uelekezwa katika njia ya kubatizwa kwa maji mengi. Na pia katika hali ya kukaa katika Bwana. Roho wa Bwana anakutumia jinsi anavyotaka. Yaani mtu anatoka pale nje. Kwa hivyo kuokoka na unazaliwa katika maji na Roho. Na hata tunakumbuka pale msalabani, wakati Yesu Kristo alidungwa na mkuki, kulitoka damu na maji. Hayo maji ndio ilitoka nje sasa kwetu sasa. Ikakuja hapa. Hii maji ilikuwa inamaanisha nini ikiwa pale nje? Hiyo maji ilikuwa inamaanisha nini? Wale watu wakati ule wakati huo sasa, wakati wa Israeli, wakati ule sasa, hiyo nchi ya Israeli haikuwa modern kama wakati kama huu. Ilikuwa na vumbi mingi na hakukuwa na lami, na magari ya wakati ule zilikuwa punda na mambo kama hiyo. Kulikuwa jua, ni kama jangwa. So mtu akitoka kutoka eneo moja kwenda eneo ingine, akivaa viatu lazima kwanza ajipake mafuta. Sasa katika hali ya kutembea, unajua mafuta na vumbi zinapendana sana. Unakuta mtu ako na vumbi kwa mguu, ni mchafu. So akitembea, anatembea akiwa na uchafu mwingi sana, hata kama alitoka nyumbani akiwa msafi. Na anatembea katika safari yake, akifika mahali anafika, mguu yote imejaa nini? Imejaa vumbi. Ndipo sasa ilisemekana maji inawekwa pale na watu wanafanya nini? Na watu wanaoga mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na walikuwa natumia namna hiyo. Na unakuta kwamba tukisoma katika kitabu, tunataka tuangalie maji ni wapi inafaa. Wakati tunasoma katika kitabu ya Yohana, tuone maji ama kuoshwa miguu kuna maanisha nini? Ama ni nini, maana yake ni nini? Si ile sasa ya kutumiwa na shetani kule, lakini Yesu anaweza kutumia tena hiyo tu. Na unakuja kwamba hata wakati huu kuna madhehebu, inaitwa madhehebu ama madhabahu. Inaitwa nini? Dini fulani. Kuna madini zingine unakuta ya kwamba mpaka saa hii huwa wanaosha watu miguu. Na ni mbaya, si mzuri sana. Unakuta tu mama anawekela mguu pale na anaoshwa na mzee. Na si bwana yake. Anamuosha. Akili ni mbaya. Hata saa hii. Na hiyo ni mambo ambayo tumeona, na sana sana watu wa mlima. Hiyo kitu bado inatembea. Hiyo ni mambo ya zamani, hata Yesu aliondoa hiyo. Na watu wakaanza kuingia. So tusome kitabu ya Yohana 13. Sijui kama Peter unaweza kuniwekea hiyo. Yohana
mlango wa 13 na mstari wa 4. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Ni hiyo tu. Tunaona desturi ya Biblia inasema ya kwamba kwa desturi ya Wayahudi. Lakini sasa Yesu amekuja na njia nyingine. Wakati Yesu Kristo amemaliza shughuli zake hapa duniani na sasa wameshiriki katika meza ya mwisho. Na sasa wamekusanyika na wanafunzi wake mahali pale. Na Biblia inatuambia kwamba baada ya kukula ama baada ya kushiriki mahali pale, Biblia inatuambia kwamba Yesu aliwatawadha miguu. Si ile sasa pale nje. Biblia inasema ya kwamba alitoa nguo yake ya juu ya kimamlaka, akatoa na akajifunga na akachukua bakuli ama akachukua basin na akaanza kuwaosha wanafunzi miguu. Akawaosha. Kwa maanisha kuoga kule kwa zamani, ama sababu nimesema ya kwamba nitakuwa kusema ya kwamba ilikuwa desturi na ilikuwa imewekwa in standards. Kuna ya wale matajiri, kuna hawa katikati na kuna wale. Sasa hapa ukiangalia Yesu Kristo, wale wanafunzi wake wote walikuwa kitu kimoja. Wote. Hakuna yule alikuwa mkubwa kuliko yule mwingine. Na nirudi nyuma kidogo, wakati ile divai baada ya kujazwa maji mpaka juu, na sasa yote imekuja ndani, haikujulikana hii ilikuwa ya wale watu wakubwa, hii ilikuwa ya watu wale wa katikati, hii ilikuwa ya watu wale wa chini kabisa. Zote zilisawazishwa. Zote zilikuwa ya kwanza mpaka ya 6 ilikuwa standard moja. Zote zilikuwa kitu kimoja na taste ilikuwa moja na quality ilikuwa moja, kila kitu ilikuwa sawa. Sasa hapa Yesu ameanza kuwatawadha miguu. Na ijapokuwa kuna mmoja alikuwa anataka kuleta shida, ambaye ni Petro. Wakati aliambiwa kama huwezi, kama Yesu hagamuosha miguu, hayuko pamoja na yeye. Kwa hivyo maji ni ya maana, iko na maana yake. Kuna maana yake. Na ndipo tunasema ya kwamba pale msalabani wakati Yesu alidungwa, maji na damu zilitoka. So sasa Yesu amewaosha na maji tena na akawaachilia. Inamaanisha nini? Twende katika kitabu ya Waefeso 6 na mstari wa 15. Na kama viatu vilivyofungwa miguuni mwenu, mwe tayari kutangaza injili ya amani. Ninaporudia tena. Na kama viatu vilivyofungiwa miguuni mwenu, mwe tayari kutangaza injili ya amani. Hii ni maana kwamba wakati walioshwa miguu na viatu wamewekwa sasa vizuri, ni kumaanisha ya kwamba hata wanafunzi wakati walikuwa wanaoshwa miguu, inamaanisha ya kwamba sasa waanze safari ya kufanya nini? Ya kuhubiri injili ya amani. Kuhubiri injili ya amani. Hiyo ndio maana ya kuoshwa miguu. Kuoshwa miguu inamaanisha ya kwamba uwe safi ili ukaweza kupeleka injili ya nini? Injili ya amani. Na hii Waefeso 6 mlango wa 15, mstari wa 15, wakati nasema kwamba kama viatu vilivyofungwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Na Kizungu inasema nini? Gospel of peace. Si ni kweli? Wale wako na Kizungu, wale wako na Kizungu. To preach the gospel of peace, ya amani. Hii ni kumaanisha kwamba hii dunia haina amani. Hii dunia iko na mambo mengi. Hii ni kumaanisha kwamba sasa wewe unaweza kwenda kupeleka injili ya amani, kwa sababu katika maeneo yetu, katika makazi yetu, katika jamii zetu, katika dunia hii,
sana sana taifa hili letu ya Kenya ambayo tunaipenda sana, our motherland. Sasa hii tunaweza sema kuna amani, lakini ukweli watu wengi wako na depression, wengi wanachukua hatua mbaya, wengi wako na mashida mingi. Ukiangalia nyumba ni kilio, watoto haendi shule sababu ya shida na mambo mengi. Na baada hiyo shida yote ambayo iko katika dunia leo, ama Kenya yetu, wacha nisema Kenya yetu sababu sijatoka hapa. Mimi mbali nimeenda mbali sana Tanzania. Lakini sasa huku yani kuna shida. Unakuta conclusion ya shida wakati huu. Mtu anafanya conclusion mbaya. Sababu kwanza depression inakuja, mwingine anaamua kunywa madawa, mwingine anasema sasa aende akunywe kabisa, mwingine ni kutoa kwa wokovu. Lakini wewe unafaa upeleke injili ya amani. Kuna injili ya amani, kuna injili ya kupeleka watu mbinguni, kuna injili ya mafanikio, kuna injili ya tofauti ya kufanya wewe ukue. Lakini hii ya kuleta amani ni katika maeneo yetu, ni kama nyumba zetu. Wakati divai iliwatidikia mahali pale, hawakuwa na amani, sababu sasa wale wakuu wa hiyo harusi waliona ya kwamba divai imeisha na watu wa gari wanakuja, hawajua wafanye nini. Lakini Yesu alikuwa ni suluhisho, ijapokuwa hawakujua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii injili ya amani ni ya kupeleka injili ya amani katika maeneo yetu, katika nyumba zetu, katika pahali petu pa kazi. Kila mahali unapeleka injili ya nini? Ya amani. Sababu watu hawana amani katika maisha yao. Hakuna. Hatuwezi kusema ya kwamba tumekaa vizuri, yet it is heaven on earth, hakuna shida, lakini ukiangalia 85% ya manyumba ni kilio. Na saa hii unakuta ya kwamba si watu wengi sana wanadumu katika nini? Wanadumu katika wokovu. Unakuta mtu ameokoka lakini amesukumwa na mambo ya zamani, amesukuma mpaka tena ametoka nje. Tunafaa tupeleke injili ya amani. Bwana asifiwe sana. Kupeleka injili ya amani. Sababu dunia hii hakuna amani. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba hiyo Waefeso ya kwamba yani viatu tuviko vizuri ili tukaweza kufanya nini? Kuenenda. Ushaoswa na Yesu Kristo na yale maji. Si ile ya nje. Wakati tulikuwa nje, tulikuwa na standard. Na ndiposa katika wakati ule wa Yesu Kristo, yale masinagogi, ungekuta kuna hawa watu wakubwa wanaketi hapa mbele, wale wanafuata wanaketi tena pale. Yaani watu walikuwa wanakaa na standard wakati ule katika masinagogi. Na hawa watu wakubwa sana sana wakuu wa dini walikuwa wanavaa manguo marefu na walipenda sana kuheshimiwa na kuitwa majina makubwa, mwalimu, rabi, mambo kama hiyo. Yaani walitaka kusifiwa wao watu wakubwa. Lakini wakati maji ilikuja, sasa wakati maji ilitoka pale nje, sisi wote mpaka hapa saa hii tuko kitu kimoja. Ijapokuwa mnaniita elder ama mzee wa kanisa, lakini mbele ya Mungu si ni kitu kimoja. Hii ni kufanya tu kazi. Wewe sababu hiyo protocol iko kwa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa. Pastor Mike ni mchungaji pale. Enda nani ni mzee wa kanisa pale. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, vile tutatembea wakati tutafika kule, mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. So tuko ndani. Na sasa hiyo ninasema namna gani? Injili ya amani. Sasa hii this time tumjue Yesu zaidi, tupeleke injili ya amani ili watu wawe na imani. Usitoke hapa ukute mtu wako na shida na wewe unaongeza shida nyingine, hata unamwambia hata nilijua ama niliona ama niliota. Hapana, peleka injili ya amani, ya hope, ya matumaini. Mwambie tu Yesu angali anatawala, Yesu hajabadilika, dunia imebadilika. Ama nchi yenu ndio imeharibika, ama kazi yenu ndio imebadilika. Lakini Yesu ni yule jana, leo na hata milele. So, tufanye namna gani? Sasa tuende katika ingine ya mwisho. Kitabu ya Matendo ya Mitume. Bizani niwekea kitabu Matendo ya Mitume. Mlango wa 2 na mstari wa 46. The book of Acts.
wakati tunaingia katika nyumba, wakati tumetolewa kule nje na sasa tumeletwa mpaka ndani, tunafaa tufanye namna gani ama tukue namna gani? How are we supposed to grow in the house? Sababu Yesu ako ndani. Inasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumbani kwa nyumba wacha nirudie tena. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Hiyo ingine 47. Okay. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hiyo ndio kazi tumeitiwa. Tukishaingia ndani, sasa tumebadilishwa na nini? Na yale maji. So sasa ni tuwe na ushirika. Tuwe kitu kimoja. Sababu sasa tumeingia mahali Yesu ako. Yesu ako ndani, hatuko kule nje. Na tukiwa pamoja namna hiyo, Biblia inasema ya kwamba walidumu pamoja, wakienda house to house, wakikula chakula kimoja, wakimega mkate pamoja. Na matokeo ya hiyo ni hiyo 47. Inasema ya kwamba wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Hiyo ndio kitu tumeitiwa. Na pia commission kubwa ambayo Yesu aliwacha katika Mathayo 6 na hiyo mstari ya mwisho sijui 28 kuanzia 19 hapo. Inasema ya kwamba tuenendeni sasa tukahubiri Injili ama tukawafanya watu kwa nini? Wanafunzi wake. Ni hiyo tumeitiwa. Kwa hivyo wakati tuko katika nyumba ya Bwana, wakati tumeoshwa na tumekuja hapa na tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na neno la Mungu liko ndani yetu, ambayo kwa njia nyingine maji ni kama inasimamia nini? Neno ni kama maji. Sababu ukisoma hili neno inakuosha, inakuondoa uchafu, inakuondoa dhambi. Hiyo neno inakuondoa kila kitu. Sasa wewe ni msafi ni kwa sababu neno liko ndani yako ikisukumwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Inasukumwa na Roho Mtakatifu. So sasa wakati tunakuja pamoja na tunakuwa na ushirika kama hapa sisi ni nyumba ya jamii moja. Sitaki kujua wewe umetoka Korogosho ama umetoka Kariobangi ama umetoka wapi. Hapana, sisi wote tuko pamoja. Na wakati tuko pamoja, sasa Biblia inasema ya kwamba atazidisha kanisa. Kwa hivyo wapendwa, tujue kwamba tumeingia ndani. Usiingie ndani tena urudi pale kwa ni kama kale kagunia. Kuna nyumba zingine unakuta pale kuna kagunia, mtu akiingia anafanya namna hiyo, si ndio? Shetani alikuwa anatutumia namna hiyo. Sasa kutubukiza mguu ndani na hiyo maji. Assume ile maji ya tatu, design ya tatu, zile mbili. Mtu anatubukiza tu miguu. Na sasa hiyo maji ndio Yesu analeta ndani, watu wanakunywa. Hiyo ni nguvu kiasi gani? Hiyo muujiza, jaribu kufikiria. Hiyo muujiza ulifanyika namna gani? Ni kama sasa wakati mtu ameokoka sana hasikiangi tofauti kubwa. Ni kukiri ya kwamba umeokoka, Yesu ni Bwana na umekiri namna hiyo. Sasa unatoka tu ikiwa the same. Lakini kuna mambo yamefanyika kule juu mbinguni. Jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Jina lako limebadilishwa, sasa uko na jina mpya. Lakini sasa enenda polepole. Roho Mtakatifu kama vile tumesoma Yohana 3 na huu mstari wa 15 ya kwamba ukizaliwa na maji na Roho, sasa naye Roho atakuwa na kuongoza. Umesafishwa na maji, ni neno la Mungu. Neno la Mungu likishaingia kwako, sasa wewe unakuwa msafi na unakuwa active. Ni kwa sababu utatoa neno na itabadilisha mtu pamoja na matendo yako. Kwa hivyo wapendwa, wewe uliingia ukiwa mchafu ama ungali uko msafi? Na kama kuna mtu hajaokoka, ajue tu ako pale, hata kama ukiwa na suti na uwe mzuri kabisa, uwe handsome, uwe cute. Cute ni mwanaume ama ni wasichana? Endarusi cute ni cute. Wanasema you are very cute. Ni msichana ama ni kijana? Uwe very cute. Lakini si ile cute ile ya kupaka makucha, sijui inaitwa nini. Ukiwa pale nje,
uwe namna gani, awe namna, kama hujaingia ndani, husisha Yesu katika maeneo yako husisha Yesu kule nyumbani, kule kazini, hata kila mahali ambapo wewe uko. Na huwa ninashangaa nimaliza na hii Pastor Mike unasema mimi nachukua masaa mingi, nimemaliza. Kuna huyu mdada, ni miaka zamani, ni miaka 90s. Labda huko umezaliwa kwa hivyo si sahihi. Kuli huyu mdada ambaye alikuwa amekoka kanisani, kwaya, kwa mzuri, shuhuda. Lakini wakati tulimwangalia kuna kashida kidogo. Ni mzuri kuokoka na Mungu aende akikutakasa, akikuondoa mambo namna hiyo mpaka ukamiliki. Sababu mpaka wakati tutafika mbinguni. Lakini kuna kule kukiri Yesu. Kusema ya kwamba Yesu ni Bwana, hiyo neno ni nguvu, iko na nguvu zake kusema Yesu ni Bwana. So sasa huyu mdada, sababu tulikuwa kanisa ya pale ile dogo, na tukataka kujua, alikuwa anafanya kazi na Kanjo, siku hiyo si county. Tukataka kujua msimamo huu dada, sababu tunasikia ile njia anapitia hivyo mpaka kule, tunataka kujua. Sasa tukaenda mpaka kazini kwake. Tulikuwa vijana wengi. Kwa bahati mbaya tukakuta, ama kwa bahati mzuri na bahati mbaya zote zimechanganyikana, tukakuta hayuko. Na tukauliza, huu dada kwa jina fulani yuko? Wale wakatuambia dada gani? Dada fulani. Wakatuambia hapana, hapa hakuna dada kama huyo. Sasa tukajaribu kusema hapana, anafanya kazi hapa jamaa, anafanya kazi. Hata tunakujanga na tunashiriki. Wakatuambia hapana. Sasa wakatuuliza tujaribu kumdescribe. Ni mnono, ni mwebaba, ni mweusi. So sasa tukamdescribe. Wakasema kama ni huyo haitwa namna hiyo. Huyo anaitwa jina lingine na ni hatari sana. Anaitwa Ngari, chui. Bwana asifiwe sana. Huku tunamuita dada wa kuokoka. Lakini kule tu anaitwa nini? Chui. Sasa unaona maisha mangapi? Maisha mawili. Ni kuingia ndani na kuokoka. Tumngojee Bwana. Kama ni kule kazini, wacha watu wajue umeokoka. Kama ni hapa, fanya kazi ya wokovu. Na Bwana tu atakutumia na atakubariki. Kwa hivyo wapendwa, ujumbe wangu ni kuhusisha Yesu katika maeneo yako, ili wale watu wote wanakuzingira wajue kwamba umeokoka na utaweza kuvuta wengi. Si lazima useme na mdomo, lakini matendo yako. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, mavazi yangu yanaokoka, mavazi yangu yanaokoka, mavazi yangu yanaokoka, huleta watu kwa Bwana Yesu. Mwenendo wangu. Tulikuwa tunaimba namna gani? Si hata tulikuwa naongoza hiyo wimbo. Tulikuwa mwenendo wangu unaokoka, mwenendo wangu unaokoka, mwenendo wangu unaokoka, huleta watu kwa Bwana. Si hata wewe ulikuwa wewe na unaniangalia. Haya. Sasa hiyo ingine nasema leta moja, leta mbili, leta tatu, leta nne, na leta tano, na leta sita, na leta saba kwa Bwana Yesu. So mavazi yako, mwenendo wako, mdomo wako na vile unavaa ihubiri, si ndio? Si lazima useme. Ndio ulete watu kwa Bwana Sasa nalete moja, nalete mbili, na nalete saba kwa Bwana Bwana kawabariki sana. Asante sana Pastor Mike. Amen. Tupigie mzee makofi mazuri. Thank you so much for such a powerful word. Tumeshukuru sana. Tukiangalia katika hadithi hii ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yohana mlango wa 2, ni miracle ambayo tunasema ya kwamba zilikuwa kati zile za kwanza ambazo Yesu alifanya. Bwana asifiwe sana. Na hata anamwambia mamake hakukuwa tayari. Bwana asifiwe. Lakini nguvu alikuwa nayo. Haleluya. Uwepo alikuwa nayo. Yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu. Praise the name of the Lord. Tumeshukuru sana kwa sababu ya hilo neno. Tumshirikishe Yesu kwa mambo yetu yote. Na ukimshirikisha Yesu kwa mambo yako yote, kila kitu itakuwa sawa. Kuna wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, lakini kila wakati usisahau ya kwamba Yesu is a priority. Bwana asifiwe sana.
Yesu ndiye kipaumbele katika kila jambo. Muweke kipaumbele. Hebu tuinamishe vichwa zetu mbele za Bwana. Na labda uko hapa unasema ya kwamba ningetaka nafasi hii nimshirikishe Yesu katika maisha yangu, lakini bado sijampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ama imekuwa ngumu, mambo yamenisomba, mashida yamekuwa mengi, sijui nifanye nini. Ninapitia mambo magumu sana, ninapitia mateso katika maisha yangu. Imekuwa ngumu hata kumkumbuka Yesu katika mambo haya. Wakati mwingine unajipata uko katika mahali pa dunia, mahali ambapo kunafanyika uovu wa kila aina. Unapata inakuwa ngumu kukumbuka ya kwamba Yesu bado anatawala. Lakini ningekuambia, Biblia inatuambia ya kwamba hii dunia ni ya Mungu, na kila kitu ambacho kilichoko hapa duniani, kila kitu ni ya Mungu. Hata wakifanya maovu, nataka ujue bado Mungu anamiliki. Mungu anamiliki. Hebu inamisha kichwa chako. Labda uko hapa na unasema ya kwamba ningetaka niweze kuombewa ili nipate nafasi hiyo, nipate nguvu ya kuendelea na safari hii. Mambo yanakuwa magumu. Tungetaka tuombe pamoja. Ninajua ya kwamba tunaishi kipindi kigumu, lakini najua ni kipindi cha mwisho. Yesu yuko karibu kurudi, lakini akirudi, mpendo, akupate ukiwa tayari. Maana nafasi ambayo ametupatia ya kukaa hapa duniani, lazima tuishi na mapenzi yake. Hebu tuinamishe vichwa zetu. Ningetaka niweze kuombea kila mtu mahali hapa. Mungu akupatie neema. Baba, katika jina la Yesu, wewe Bwana ambayo ulitupatia wokovu huu, na ukasema Bwana tusikaishi tukiwa vuguvugu, bali Bwana tukaweze kukungoja mpaka wakati utakaporudi. Tunaomba neema. Biblia inatuambia ya kwamba wale ambao wamngojao Bwana watapata nguvu. Bwana, tunaomba nguvu ya kuweza kuendelea kusimama katika wokovu. Mambo yanaweza kuwa mengi, wengine tunafanya katika kampuni mbalimbali, katika biashara mbalimbali ambazo zinakaa ni kama pale hakuna Mungu, lakini tunajua Bwana uko na utazidi kutenda mambo makuu. Bariki kila mmoja. Tunaitisha neema ambayo ni tofauti ya kutembea na wewe karne hii na wakati huu. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Amen. Asante sana. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Asante mzee. God bless you so much. Asante kwa sababu ya hilo neno. Tutaingia